Mambo vipi? Leo imekuwa ni siku nyingine tena ambapo tutaenda kujifunza ni namna gani unaweza ukajipatia ajira kupitia Facebook au ukatafuta ajira kupitia Facebook. Bila kupoteza muda, kama ni mara ya kwanza unajiunga katika channel hii, basi naomba usiache kusubscribe hapo chini pamoja na kucomment, kulike na kushare ili uweze kuwa kwanza kupata video zetu. Moja kwa moja sasa, kitu ambacho tunatakiwa kuanza, hii ni Facebook page yako au ni account yako. Kama hii ndio page yako, sasa kitu unachotakiwa kufanya, unatakiwa uende huku kwenye hii button kwenye menu. Ukienda kwenye menu kuu, ukishuka kabisa huku chini utaona kuna job. Kwenye job hapa uta-click. Utaona itafunguka hapo. Ikifunguka, kama mimi nilikuwa nimeshaseti kabisa, naona kuna kazi hizi hapa zinaonekana kabisa, ziko nyingi kabisa kazi ambazo unaweza ukazifanya wewe kama wewe hapo. Sasa ili kuseti, wewe unaweza kuseti kazi yako ambayo unataka. Mimi kwa mfano hapo unaanza filter, hapo unaenda hapa filter. Ukifungua hapa filter, hapo unaweza ukaangalia kwamba ni unataka kazi ya muda gani, ambapo utaandika minimum na maximum time ambapo unataka. Labda unataka kazi ya masaa, lakini pia labda unataka kazi ya mwezi, hapa umeandika months. Lakini pia labda unataka kazi ya mwaka, hapa umeandika mwaka. Inakuwa namna hiyo. Kwa hiyo unachagua hapo kazi ya namna gani unayoitaka, yani contract yako au mkataba wako wewe wa namna gani. Unataka full time, unataka part time, umeona, unataka internship, unataka kuvolunteer, unataka contract na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo tunaona categories ziko mbalimbali hapa. Pia tunaona kwenye industry kuna account, finance, admin officer, art and design, business operation, kuna cleaning facilities. Kwa ziko nyingi, unachagua pia field ambayo unataka kudili nayo. Kazi unataka uombe kazi gani. Kwa ziko kibao kama unavyoona hapa. Ziko nyingi. Unaona kuna account and finance, kuna admin office. Kwa unachagua hapa unavyokuwa unafanya filtering, unachagua hapo. Unachagua baadaye, mwisho wa siku hapa unakuja sehemu ya pili, ni sehemu ya location. Kwa unachagua wewe uko wapi. Kwa mfano mimi hapa nimechagua niko Dar es Salaam. Kwa hiyo nimechagua location ya Dar es Salaam. Lakini pia unaweza kaandika location yoyote na sehemu yoyote Afrika, nje ya Afrika unaweza kaweka, na pia uka apply. Kwa mfano labda hapa ni tufanye tusearch, labda tuseme Mbeya. Labda tuandike Mbeya. Tukiandika Mbeya hapa, location ya Mbeya inakuja na tutaziona job zake. Kwa hapa nitafanya nini? Nita apply. Niki-apply hapa nitasubiri kidogo. Itakuja Mbeya. Kwa ndaona kazi za Mbeya, mkazi wa Mbeya, sijui na nini, kuna kazi hizo hapo. Lakini kuna intern, kuna counselor, kuna assistant inahitajika hapo. Umeona? Hizo zote kazi za Mbeya. Yaani hata nikisema ni search wapi, ni search Morogoro. Ni search Morogoro pia napo nitapata vile vile Morogoro Tanzania. Nita apply kama kawaida. Niki-apply na maana moja kwa moja itaniletea kazi ambazo zinapatikana Morogoro. Kwa Morogoro ndaona hapa Morogoro hizo zote ni kazi, kama unavyoziona hapa. Umeona? Hivyo nafasi za kazi ya hoteli, nafasi za kazi hivyo. Kwa hiyo unaona inakuwa ni rahisi kama hivyo. Kwa hiyo unaweza ukasearch mkoa wowote. Lakini pia na wewe mwenyewe unaweza create kazi. Umeona hapa juu hapa imeandika huku upande wako wa kulia hapa, unaona hapa imeandika create job. Hapo unaweza kuanzisha kazi kama unatafuta wafanyakazi. Pia na wewe unaweza create hapo ukatafuta wafanyakazi. Hapa unaweza kaajiri pia, hiring. Lakini hapa ni inbox, kama hapa ni your jobs, kazi ambazo umefanya nini, umeziomba. Sasa hapo labda kwenye create job unaweza nikapagusia kidogo katika swala la create job. Umeona? Create job, vitu ambavyo unatakiwa unaandika jina lako hapo. Lakini hapo utaandika job title. Hapo utaandika business name kama una jina la biashara. Lakini hapo utaandika description ya kazi ambayo unataka kuifanya. Labda hapa job title, labda tuandike labda mfano tu walimu. Nimekosea, walimu. Alafu labda business name, labda ikawa leo
sekondari. Unaona, labda ikawa leo sekondari, labda nahitaji mwalimu wa hesabu ya, na ukaendelea ukaandika na vitu vingine huko hivyo. Unaona, lakini pia hapa kuna where should people apply. Kwa unaweza ka specify wakituma message watu, labda ni messenger au email address. Kama email address, na maana utaweka email. Kwa inakuwa hivyo. Unaweza kuchagua project yako, unaajiri huyo mtu analipwa kwa siku, kwa saa, kwa siku, kwa wiki au kwa mwezi, au kwa mwaka. Contract itategemea ni contract gani. Lakini hapa chini utaandika mshahara ambao una expect kumlipa minimum, kwamba mshahara wa chini, labda mshahara wa chini utalipa 400,000. Lakini ukilipa zaidi labda utalipa 600,000 mfano 600,000. Unaona, lakini hapa location naandika sasa ni mkoa gani ambako hiyo kazi itapatikana. Kwa hapo unaingiza location. Hapa unaandika hivyo. Ukishamaliza hapo basi unaminya hapa. Ukishaminya hapa, kama unaruhusu kupokea CV ambao watu kwamba kama unataka apply watu ambao nini, lakini baadaye ukishamaliza hapo hapa juu una post, unakuwa tayari umesha post job yako. Kwa ni rahisi. Na kwenye kuhaya hapa hiring, kwamba hapa pia napo unakuwa unaajiri watu. Kwa hapa pia unaweza ukastart new project pia au jobs ambao unataka kuajiri watu, ikawa ni namna hiyo. Sasa watu wengi watakuwa wanajiuliza swali, labda ukiachana na huko inbox, ni sehemu ambayo ya feedback sasa, ambako sasa kutakuwa unapata feedback ambazo mbalimbali katika kazi ulizoomba na vitu kama hivyo, kama unazoviona hapo hizo box. Sasa na kazi zako ambazo tayari mshahani, CV na vitu kama hivyo hapa. Swali ambalo watu watakuwa wanajiuliza ni namna gani unaweza kuomba kazi sasa mu Facebook. Ni rahisi tu. Labda mfano mimi nirudi pale Dar es Salaam. Nirudi hapa Dar es Salaam. Nataka niandike hapa, niandike Dar es Salaam. Labda tutafute hapa kwa sababu paketi kidogo zinapatikana nyingi. Nimerudi hapa Dar es Salaam na apply. Tunaona kama hapa labda kuna asma film producer hivyo. Kuna kazi kama hizi ziko hapa. Tunaziona hapa, kuna mathematics teacher, kuna debit collector, kuna team leader hivyo, kuna account assistant na vitu kama hivyo. Tunaziona hizi kazi hapa ziko mbali. Umeona? Haya, sasa unaweza tukachagua moja kati ya hizi hapa, tukafanya nini? Tuka-apply. Kwa sababu tayari unakuwa ushatengeneza CV na kila kitu. Unatengeneza. Inakuwa ni rahisi. Inakuwa rahisi kabisa. Labda mfano kwenye mathematics teacher hapa tunafungua hapa, tunakuta tunaona kabisa kwamba hapa hii ni shule ambapo unaweza kalipa dola kuanzia 120 mpaka 150, ambapo kija harafu likipiga mahesabu sasa kama 350 mpaka 450 fulani hivi katika shillings. Kwa tunaona hii ni job details, kwamba education plus academic, nursery, primary and secondary school located at Chuini, Zanzibar, invite professional teachers to apply for teaching posts. Mbona kama hapo maelezo yote ya mathematics related to subject of physics and math. Kwa wanataka walimu wa nini? Wanataka walimu wa physics, wanataka walimu wa chemistry, wanataka walimu wa physics, mathematics na vitu kama hivyo. Sasa unaweza kuwasiliana nao pia kwa namba ameweka hapo. Hiyo ni job description. Sasa na apply vipi? Kwa apply nenda hapa apply, umeandika apply. Kwa nikitaka kwa apply na minya tu hapo, itakuja CV yangu moja kwa moja ambayo nimeitengeneza. Nimetengeneza CV yangu ndio hii hapa. Nitabonyeza hii CV. Nishabonyeza hii CV ndio nimeandika hapo, moja kwa moja hiyo CV yangu nitasend. Nikisha send itaenda moja kwa moja ndipo nimefanya application. Hapo tayari nimeshafanya application is sent. Kwa hiyo unakuwa umefanya application. Labda utakuwa unajiuliza swali lingine, unatengenezaje CV? CV inakuwa rahisi kabisa. Na CV unatengeneza nayo
pia humu unatengeneza CV. Unapokuwa una apply kwa mara ya kwanza, tayari watakutaka uandike CV, na utakapokuwa unaandika CV moja kwa moja utakuwa tayari umetengeneza CV. Na kutengeneza CV ni rahisi kabisa. Kwa mfano labda na apply hapa vacancy, kisema job description, anyone who is interested in the vacancy can apply via sending email or to apply, start your application. Umeona kwamba kazi iko Ubungo hivyo, labda na apply hapa. Sasa CV yangu labda ni hapa, labda nataka ni change CV, ndo hapo inapoanzia. Naweza nika create CV, kwamba hizi ni CVs ambazo nimezicreate. Umeona? Lakini pia unaweza uka create ya kwako. Kama ni mara kwanza, lazima watataka ujeze CV ambayo CV utaitumia kwenye kazi zote. Sasa mimi nikukumbusha usiache kusubscribe, kucomment pamoja na kulike, ili uweze kuendelea kupata video zetu. Tutaendelea kufundishana maujanja mengi sana ambayo yanahusiana na mambo ya online jobs and offline jobs kila harakati. Kwa masuala zaidi na ujanielewa kitu chochote na unahitaji ushauri, naomba nicheki, namba zangu zipo chini hapo description. Tuendelee kupeana maujanja. Hii ajira yako mkononi. Naomba endelea kufollow account yetu ya Bongo Money, uendelee kupata vitu vizuri. Asante sana kwa kunisikiliza.